is one way to start the. Na kaimu askofu mkuu wa kanisa la Kimethodisti nchini Isaiah Deye ameomba kanisa kuwa mstari wa mbele kuhubiri umoja na uwiano wa kitaifa. Askofu Deye aliyesema hayo katika makao makuu ya kanisa hilo alipoongoza maombi maalum ya kujiandaa kwa uchaguzi wa kanisa hilo unaotarajiwa kufanyika baadaye mwezi huu. Itakumbukwa kuwa kanisa hilo limekuwa na utata wa uongozi kwa muda, jambo ambalo askofu amedai ya kuwa limetatuliwa sasa. If we become people of peace, even our counties, even our country will be peaceful. Because peaceful people will be leading the country so that it becomes a peaceful country. Now we are telling them, come and pick news from us of a church that is reconciled, a church that is healed, a church that is united, and a church that is doing mission. Na mwenyekiti wa chama cha National Reconstruction Alliance, NRA, Fred